uko na una nguvu ya kunena. Pia katika kinywa chako uko na imani itapatikana wakati ambapo unanena. Pia tutaweza kupata mamlaka, pia inapatikana wakati ambapo unanena katika kinywa chako. Ndiposa Mwenyezi Mungu aliweza kutupatia mamlaka, akatupatia uweza, akatupatia pia nguvu ya kunena, na haya yote inapatikana katika vinywa vyetu. Na kila mara, wakati mwingine unaweza kupata unanena katika maisha yako. Unaweza kunena uzima, unaweza kunena mauti, na mara nyingi unaweza kupata hayo maneno ikituadhiri katika maisha yetu kila wakati, na utaweza kusahau wewe ndio uliweza kunena haya maneno katika maisha yetu. Unaweza kunena maneno ambayo itaweza kufungia. Unaweza kuwa na ile hali kila wakati unalalamika ndani ya maneno ambayo yanatoka katika kinywa chako. Unanena maneno yani ile ya kukuvunja ama ile failures. Unanena tu kila wakati failures inapatikana katika mdomo wako kila mara. Na kila mara mdomo wako unakuwa kulalamika. Na unapata hayo maneno, unatembea ndani mwake kwa imani, na unapata kwa njia moja ama nyingine utapata yataweza kukuletea madhara ndani ya maisha yetu. Ndiposa tutaendelea kujifunza na tuone ni maneno yapi ambayo inastahili tukikuwa inapatikana katika vinywa vyetu wakati ambapo tunanena. Na maneno itakuwa yale ambayo hata ukinena katika maisha yako italeta ushindi, italeta hata urejesho, italeta hata kuinuliwa ndani ya maisha yetu, italeta a successful life in your life, italeta maisha ya kufaulu. Utaendelea katika maisha yako ya kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaweze kufungua katika vitabu zetu Luke chapter 7 verse 7. Wakati ambapo tunakumbuka neno lako tu ambalo utaweza kutamka litaweza kukuridhisha katika maisha yako. Neno lako ambalo tutatamka litaweza kupatia uzima ama litaweza kuleta mauti katika maisha yako. Luke chapter 7 inasema, kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtu wako ataweza kupona. 8 nasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Mtumwa wangu, fanya hivi, kufanya. Bwana Yesu asifiwe. John, ukaweza kunisomea kwa kina hivi? Inasema hivi, Luke chapter 7 verses 7. That is why I did not consider myself worthy to come to you, but say the word, and my servant will be raised. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tukianza mwanzo katika hiyo kitabu tutaweza kuona huyu tulikuwa na mtu mmoja katika Biblia ambaye mtumwa wake ama akida yake alikuwa mgonjwa, na akakuwa mgonjwa mpaka ile hali ya kukufa. Tunaona akatuma wazee wakaweza kumwendea huyu Yesu akaweza kumponya. Na tunakumbuka huyo mtu alikuwa mtu mwenye hajajua Mwenyezi Mungu, lakini anasema alikuwa chini ya mamlaka, ambapo sisi wa Kristo
Wakati mwingine tunakosa kujua mamlaka ndani ya maisha yetu, tunakosa kujua mamlaka yetu inatoka kwa nani. We don't know our authorized words come from our Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unanena, tunakosa kujua tuko na mamlaka gani katika huyu Yesu Kristo. Tuko na mamlaka gani wakati ambapo tunanena? Huyu akida aliposa kakagundua ako katika chini ya mamlaka fulani, na hiyo mamlaka haikuwa ile mamlaka ya kiungu, ama haikuwa ile mamlaka ambayo ingeweza kumtoa katika ile hali. Ndiposa anaenda mbele zake Mwenyezi Mungu na anatuma watu wakaweza kwenda mbele zake Mwenyezi Mungu wakitii. We should give ourselves, we should submit unto our Lord. Wakati ambapo tunamtii, wakati ambapo tunatii, wakati tunapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, tunatii mamlaka ambayo ameweza kuachilia ndani ya maisha yetu. Tunaona huyu, kwa sababu walitambua ule akida jinsi alivyokuwa wa msaada katika maisha yao, alikuwa pia wa msaada. Tunaona pia wakisema uzuri, yani accountable, yani kwa vitu ambazo aliweza hata kunena ama kufanya ile wakati. Ndiposa wakaweza kusimama, wakaona hiyo hali, wakamwendea huyu Yesu. Tunaona aliweza kujenga kanisa. Tunaona alikuwa na wema kwa watu. Ndiposa wakatoka katika hiyo hali, wakaweza kuona ikiwa huyu Yesu ataweza kunena tu jambo moja, wakaona uhakika huyu akida ataweza kupona, ama huyu mtumwa wao ataweza kupona. Ndiposa akaweze kuendelea kuwa mahali. Hata mimi na wewe tunaweza kusimama, ni kwa sababu ya kuwa katika pengo la kuona maisha yetu, ya kuona jamii yetu, ya kuona hata huduma huu ukisonga mahali, tukaweza kusimama na tukaweza kunena neno katika maisha yetu, katika hali zetu, na tutapata hilo neno litaweza kuachilia uponyaji, ama litaweza kuachilia ushindi ndani ya maisha yetu. Na kuna mambo ambayo nimeweza kuambia tutaweza kuyapitia ndani, tukitumia mambo ambayo tunanena katika vinywa vyetu katika njia ambayo inastahili. Na kumbuka, wakati tunanena, hilo neno litaweza kuleta ushindi, hilo neno litaweza kuleta uponyaji. We have 7 truths about the power of your mouth. Bwana Yesu asifiwe. Or we have 7 truths about the power of our tongue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo 7 ambayo tutaweza kupitia ndani, tukiona nguvu katika kunena katika vinywa vyetu, ama mambo ambayo tunanena katika vinywa vyetu. One is about power in confession and declaration. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo nguvu katika kukiri na katika kutangaza. Tuko na hali ya kutangaza katika vinywa vyetu. Wakati ambapo unatangaza jambo ndani ya maisha yako, unapata hilo jambo linatimiza. Wakati ambapo umeelewa uko chini ya mamlaka, unanena chini ya mamlaka ambapo yule ambaye ameweza kukutuma, unapata hilo neno linakuwa na nguvu, ama hilo neno linaleta uponyaji. Tukifungua katika vinywa vyetu, Romans chapter 10 verse 9. Yule ambaye ukipata unasoma tu Romans chapter 10 verse 9. Kwa sababu ukimkiri
10. Kwa maana kwa moyo mtu humwamini hata kupata haki, na kuwa haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ambayo nimeweza kuambia, nguvu katika kukiri na kutangaza. Wakati ambapo unakiri katika moyoni, katika kinywa chako, na wakati ambapo unaamini katika moyoni mwako, na wakati ambapo unamjua Mungu ambaye alituokoa katika wafu, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Inastahili tukaweze kukiri tukitumia vinywa vyetu kwa njia ambayo inastahili. Wakati ambapo tunakiri, tunapata katika mdomo wetu our tongue govern our destiny. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yetu itapatikana tu katika mdomo wako, wakati ambapo utaweza kutangaza. Na ukumbuke, unatangaza katika imani na katika mamlaka na katika nguvu. Haya yote iko katika midomo yetu, na wakati ambapo tunajua kutumikia jinsi ipasavyo, utapata unanena na jambo linatendeka katika maisha yako. Ya pili, wacha tukaweze kuangalia confess sin bring freedom. Hii ni neno ambalo la pili ambalo hili linatoka katika vinywa vyetu wakati ambapo tunatangaza. We confess sin and bring freedom in our life. First John verse 1 to 9. If we confess our sin, he is faithful to forgive us. Allow the blood of Jesus. Mwenye amepata kaweza kutusomea. First John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, he is faithful and just, and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunatumia vinywa vyetu jinsi pasavyo, wakati ambapo tunaungama dhambi zetu mbele zake Mwenyezi Mungu, wakati ambapo tunakiri dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu, wakati ambapo tunakiri udhaifu wetu mbele zake Mwenyezi Mungu, yeye ni mwaminifu na yeye ni mwaminifu na yeye ataweza kutuponya. Ni sisi tu tukaweze kukiri katika imani na katika nguvu na katika mamlaka, na tunapata haya yote yataweza kutendeka na ataweza kutuponya na damu yake takatifu. Allow Christ blood to cleanse us. Wakati ambapo tunamruhusu wakati ambapo tunanena, tunapata damu yake takatifu inatutakasa, inatuosha. Ni kwa sababu tumeungama dhambi zetu katika uaminifu, tumeungama dhambi zetu katika uaminifu. Unapata sisi kama uko nje, tunapata tuko sisi wakati ambapo tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu, tunajichanganya, unapata haukiri jinsi ambavyo ipasavyo mbele za Mwenyezi Mungu. Unanena leo jioni, unapata umesahau hata yale ambao umenena, hautembei katika imani kwa ile neno ambao uliweza kunena pale asubuhi, na unapata utabaki kuwa pale tu, na utatambua hakika huyu Mwenyezi Mungu ameweza kukuponya ama ameweza kukutakasa. Tukikumbuka yule mwanamke ambaye aliweza kuwa akitokwa damu, ama alikuwa yule mwanamke ambaye alikuwa mgonjwa, tunaona akienda mbele zake Mwenyezi Mungu katika ile hali aliweza kukiri kutoka ndani ya moyo wake, akisema tunikishika katika pindo la Yesu
nitaweza kuponya. Na hakutumia tu kuguza, pia aliweza kunena kutoka ndani ya moyo wake, ndiposa akapata uponyaji, ndiposa akaweza kupata msamaha, ndiposa akaweza kutakasika na akaweza kuponywa. Ni kupitia kwa yale ambaye aliweza kunena kupitia kwa kinywa chake, kunena kutoka katika kilindini cha moyo wake, ndiposa akaweza kuponywa ama akaweza kuwekwa huru ndani ya maisha yake. La tatu, what you say you receive. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke katika kinywa chetu tukilianza na kusema kinywa chetu kuna uhai, kuna mauti. Na hapa tunasema ndiposa tu katika hii kipengele kwa mambo ambayo inapatikana katika vinywa vyetu, what you say you receive. Kila ambacho unanena ama kile ambacho unatamka ama ile usemi ambao unasema kutoka katika kinywa chako, unapata inatendeka katika maisha yako. Tufungue katika vitabu zetu in Proverbs chapter 18 verse 21. Proverbs 18 verse 21, ndipo inasema, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimi wako kuna matunda. Before 21, wacha tukaweza kusoma pia 20. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. 21, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao wataukula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke kuna matunda ya uzima wakati ambapo unanena katika jamii yako, wakati ambapo unanena katika maisha yako. Ukumbuke ni matunda ya aina gani ambayo unanena katika maisha yako. Ni matunda ya aina gani ambayo unanena katika huduma wako. Ni matunda ya aina gani ambayo utaweza kukula na ambalo katika tumbo lako litaweza kushiba. Kama wewe unanena mauti, utaweza kupokea mauti katika maisha yako. Kama unanena hali ya failures, yani kuanguka, unanena maneno ambayo ni ya kutojenga, maneno ambayo ni ya kuvunja wengine mioyo, maneno ambayo ni ya kuleta machungu katika maisha ya watu wako, maneno ya kuleta uchungu katika huduma, maneno ya kuona watoto kunena katika maisha ya watoto wako, utavuna. Ukinena kuanguka katika jamii yako, utapata itaweza kutendeka. Ukinena ya maneno ya kushusha katika bwana yako ama katika watoto wenu, utapata pia hayo maneno yataweza kujidhihirisha siku moja katika maisha yako, na utapata yataleta madhara katika maisha yako magumu. Na ndiposa tunaomba ama tunastahili tukaweze kujua kila neno ambalo tunakiri katika vinywa vyetu ni maneno ambayo inaleta uzima ndani ya maisha yetu, ni maneno ambayo inatangaza ukombozi, ni maneno ambayo inaleta ushindi, ni maneno ambayo inaleta uponyaji, ni maneno ambayo inatembea katika uweza na katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Ama ni maneno yetu wakati ambapo tunatamka, tunakuwa wale ambao watu wanapuuza, tunajua madhara, tunakosa kujua madhara yake. Wakati ambapo tunatamka, siku moja yataweza kuleta madhara ya ndani ya maisha yetu. Na pia katika maisha yangu, na kuna wakati niliweza kunena
mambo fulani katika maisha yangu, na wakati ambapo Mungu aliweza kunifungua siku moja, nikaweza kukanusha hayo maneno ambayo nilikuwa nakinena katika maisha yangu, ndipo sasa nikaona Mwenyezi Mungu akaweza kuniondoa katika hiyo hali. Mara nyingine umekuwa tuna uchungu na mwenzako, maneno yako ni ya kunena uchungu katika jamii yako, kunena uchungu katika watoto wako, kunena uchungu hata kwa familia, hata katika eneo ambalo unatoka. Maneno yako ni ya kunena tu uchungu, maneno yako ni ya kunena tu kuanguka. Hauoni hata siku moja unaweza kufaulu, hata uweze kuona siku moja Mungu anaweza kuniondoa katika hii hali ambapo iko. Kila wakati umejihurumia tu, unakuwa tu yule mtu wa huzuni. Hata ukikuwa na wengine hayaona uchangamki, ni kwa sababu maneno ambayo ulionena katika maisha yako siku moja, Bwana Yesu asifiwe, ndiyo inayokukula mara inakukula, na wakati ambapo hautatambua utapata itakukula mpaka imani yako itaweza kushushwa. Hata imani yako utapata hautaendelea pia kumtumainia huyu Mwenyezi Mungu. Utaweza kuona huyu Mwenyezi Mungu amekuacha, na ile ni maneno tu ambayo uliweza kunena siku moja katika maisha yako, na ikaweza kukuletea hayo madhara katika maisha yako. Pia tukaweza kufungua in Matthew chapter 9 verse 20. Already hapo nilikuwa tumeweza kuongelea ambapo huyu mwanamke ambaye aliweza kunena, he confess in her heart, aliweza tu kunena katika maisha yake. Tukaweza kuangalia kipengele cha 4, prophecy over what is dead. Bwana Yesu asifiwe. Tukutangaza maneno ambayo inaweza kuonekana imekufa katika maisha yetu. Tunasema the truth about the power of your mouth. Kuna pia hii truth inaweza patikana katika maisha wetu wakati ambapo tunanena prophecies over what is dead. Tukaweza kutangaza hata yale maneno ambayo inaonekana imekufa katika maisha yetu, tukitangaza uzima. Maana tumeweza kutambua ama tumeweza kujua kuna uzima katika kinywa chetu, kuna uzima katika ulimi wetu. Wakati ambapo tunakiri, uzima unapatikana katika vinywa vyetu. Tukaweze kukiri hata mambo ambayo inaonekana ukiangalia hii hali hakuna tumaini, tunaambiwa tukaweze kunena katika hiyo hali. Tunaona tufungue katika vitabu zetu Ezekiel chapter 7 verse 1 to 4. Tunaona hapa Ezekiel akitumwa katika bonde la mifupa mikavu. Tunaona akitumwa mahali pale, na Mwenyezi Mungu akaweza anamwambia akaweze kunena katika uzima katika ile mifupa, na tunaona jinsi yalivyokuwa, na tunaona aliweza kutangaza kutumia kinywa chake, bali uzima ulitoka kwa huyu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amepata kaweze kusoma. Chapter 37. Yeah. 37 verse 1 to 4. The hand of the Lord was upon me, and he brought me out of the Spirit, out by the Spirit of the Lord, and set me in the middle of a valley. It was full of thorns. He led me to a shore among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley, bones that were very dry. He asked me, Son of man,
school, Ezekiel aliweza kutu katika bonde la mifupa mikavu. We should don't wait to see to believe, speak as it's already done. Bwana asifiwe. Tunaona Ezekiel akaambiwa akaweze kunena katika hizi mifupa mikavu, na aliweza kunena neno ambalo tunaweza kuambia katika kinywa chetu wakati tunaponena, na ili katika vinywa vyetu inastahili kuwa na neno la Mwenyezi Mungu lenye imani, lenye mamlaka na lenye nguvu wakati ambapo tunanena. Tuposa wakati ambapo unatembea katika hiyo mamlaka na utanena katika jambo fulani ndani ya maisha yako na itaweza kutendeka. Ni mifupa mikavu gani katika maisha yako, katika jamii yako, katika huduma wako, wakati ambapo unanena katika imani, katika nguvu na katika mamlaka, itaweza kutendeka. Tunaona Ezekiel aliweza tu kunena ama aliweza kukiri, na tunaona huyu Mwenyezi Mungu akaweza kuponya. Tusikuwe Wakristo ama tusikuwe waamini ambao wataweza kuruhusu adui akaweze kunyamazisha prophesies over our life. Don't allow the enemies to stop you to prophesy unto your life. Usiruhusu shetani akaweze kuchukua ama katika hiyo hali ambayo uko ndani, usiruhusu akaweze kunyamazisha. Ndiposa Ezekiel hangetumia mamlaka ama hangetumia kinywa chake jinsi ipasavyo, na kitambua mamlaka ya Mwenyezi Mungu, tunaona hayangeweza kutendeka jinsi ilivyo, kwa sababu huyu ni Mwenyezi Mungu alikuwa amejua mamlaka na nguvu katika kukiri ambayo alikuwa amewachilia mtumishi wake. When the spirit of the Lord is upon you, you shall speak with the boldness, you shall speak with the courage, you shall speak even things that is not been existing, na itaweza kufanyika katika maisha yako. Tukipengele cha 5, the prayer of faith. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya imani. Wakati ambapo tunaomba kulingana na neno la Mwenyezi. Wakati ambapo tunaomba, inatakana tuombe kulingana na neno la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Neno wakati ambapo tunalisoma, tuweze kuomba kulingana na neno la Mwenyezi Mungu, na tutaweza kupata ili neno ambapo tunapo linatuponya, linatufanya kuwa watu wenye kibali mbele zake Mwenyezi Mungu. James chapter 5 verse 15. Yakobo mlango wa 5 mstari wa 15. James chapter 5 verse 15. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi, ataweza kumsamehea. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya imani. Na 16 inasema, ungamani dhambi zenu nani kwa nani, na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwamfaa sana akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuomba katika bidii, na tuona maombi yenye imani inamponya mgonjwa. Maombi yenye imani wakati ambapo unatambua nguvu katika damu ya Yesu Kristo, ambapo wakati ambapo una speak by the stripes of his at the cross, kwa mapigo yake pale msalabani tunaponywa. Hilo ni neno la Mungu.
ulimeweza kulitamka ama umeweza kuliongea ama umeweza kuungama, unapata hilo neno tu peke yake litaweza kuponya yule mgonjwa. Ile neno la peke yake litaweza kukuondoa katika hiyo hali. Ni ukikuwa katika imani, ukinena neno la Mwenyezi Mungu utapata na ukiamini ndani yake utapata umeponywa. Tunaona pia tukiendelea hapo chini tutaweza kupata mtumishi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elisha, Elia katika maisha yetu. Tunaweza kuona jinsi aliweza kuspeak the word of God with faith. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kutamka neno la Mwenyezi Mungu kwa imani, wakati ambapo tuliweza kumwona akatangaza neno la Mwenyezi Mungu. Kwa miaka 3 tutakuwa na mvua, na tunaona mvua ikakosa. Ni kwa sababu ya neno ambalo aliweza kutamka kwa nguvu. He prayed earnestly unto the Lord, and the rain was no longer there for the 3 years. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni mwenye atataka kusoma kabisa, tunaona ni the same book, James 5:17. Tunaweza pitia tu. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kunena kwa bidii. Wakati ambapo tunaenda mbele zake Mwenyezi Mungu, tukua Wakristo ambao wanamtafuta huyu Mwenyezi Mungu kwa bidii, madamu yeye anapatikana. We should seek God and everything shall be added unto us. Tunaona wanatuambia alikuwa tu mwanadamu kama sisi, alikuwa tu mimi na wewe, ambao tunaweza kusimama katika hiyo pengo. Na wakati tunasimama katika imani, tunaona maneno ambayo inatendeka katika maisha yetu ambayo si ya kawaida, ambao unapata miujiza fulani ambayo inatendeka katika maisha yako ambayo si kawaida. Tunaona hata kuna siku moja kulikuwa na mtumishi kulikuwa na mtumishi wa Mungu katika Biblia, alikuwa anaitwa Cornelius. Aliweza pia kuwa anaomba usiku na mchana. Alikuwa na bidii ya kumtafuta Mwenyezi Mungu. Na tunaona hata siku moja Mwenyezi Mungu akatuma malaika kaenda kumwambia amesikia ombi ama amesikia haja ya moyo wake na ameweza kujibu. Tukaweza kuwa Wakristo wa jinsi kama hiyo, tukaweza kuomba kwa bidii, na wakati ambapo tukinyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu kwa imani, na tunaweza kuona Mwenyezi Mungu atatenda kazi yake ndani ya maisha yetu na ataweza kutuondoa katika hiyo hali. Tukipendele ya 6, wakati ambapo tunajua the truth about our tongue, speak to the mountain. Speak to the mountain. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweza kutangaza katika milima ndani ya maisha yetu. Kuna milima katika maisha yetu, na wakati ambapo unatangaza kwa imani, wakati ambapo unatangaza ukijua huu mlima Mwenyezi Mungu ataweza kuondoa mahali hapa huu mlima, na ataweza kusongesha mahali pale. Mlima ni ile hali ambayo uko ndani. Unaweza kupata ni magonjwa, unaweza kupata ni hali ya ile hali tu. Hata madeni ni milima katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata madeni na kusongea. Wakati ambapo unatangaza unapata unaondolewa. Kuna magonjwa ya aina tofauti ndani katika maisha ya wanadamu. Kuna milima katika familia zetu. Kuna foundation ambazo ziko katika familia zetu ambazo pia zinatufanya, yani tukiangalia tunaona ni hali ambayo tunaweza hatuwezi ondoka, lakini Mwenyezi Mungu anatukumbusha tu wakati ambapo tunatangaza, tunaona huu
mlima unaweza kutoka katika maisha yetu unasonga mahali pengine. Imani yako imedidimia, tangaza hii imani yako mahali ambapo imeweza mahali ambapo imeweza kudidimika, na utasonga mahali, utasongeshwa kiwango kingine katika huduma wako. Unaona huduma wako uko chini sana, unaona huduma wako hausongi. Tangaza jambo na utapata huduma wako utasongeshwa kwa kiwango kingine, na unapata utaendelea katika kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu katika hali ambayo inayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Tukifungua in the book of Mark 11:23. Marko mlango wa 11 mstari wa 23. Ukipata tu nisome. Neno la Mungu lasema hivi. Yes. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe watu ambao wanakuwa na shauku. Wakati ambapo tunakuwa na shauku, tukinena jambo fulani, unapata hali haiwezi kutendeka. Maana ulikuwa na shauku na hukuamini ndani ya maisha yako. Ndiposa utapata hiyo hali itaendelea kuwa jinsi ilivyo, na utapata hausongi kutoka hatua nyingine, ama unabaki tu mahali pale, kwa sababu ulikuwa na shauku wakati ambapo ulikuwa unanena, ndiposa ile hali ikabaki jinsi ilivyo. Kipengele cha 7, speak on things as though they are already exist. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kutangaza vitu zingine ndani ya maisha yetu. Ukiangalia hizo vitu hazipo, lakini wakati ambapo unatangaza katika kinywa chako, utapata siku moja itaweza kutendeka. Hapa tunajifunza, tutapitia kwa kitabu ambayo kitaweza kutuhimiza, Romans chapter 4 verse 7. Warumi mlango wa 4 mstari wa 16. Romans chapter 4 verse 17. Nasema hivi, as it is written, I have made you a father of many nations. This is our Father in the sight of God, in whom he believed, the God who gives life to the dead and calls things that are not as though they were. Huyu tunamwona ni mtu mmoja ambaye katika Biblia tunamjua alikuwa Abraham. Huyu ni Mwenyezi Mungu ananena katika maisha ya Abraham, ambapo anamwambia atakuwa baba wa mataifa. Na tunaona wakati ule hata Abraham hakuwa na mtoto yeyote ambapo angerithi ama angemfanya kuwa baba wa mataifa. Na Mwenyezi Mungu anamwambia yeye ni Mungu ambaye hata anafanya vitu ambavyo vimeweza kukufa sikaweza uhai ukaweza kupatikana. Tunaona hapa akiambiwa akaweze kuwa baba wa katika mataifa, na tunaona aliweza kuamini katika maisha yake, akaweza kuitwa a fourth father generation. Bwana Yesu asifiwe. Tukua Wakristo ambaye tutaweza kutangaza victory in our life. Tutakuwa Wakristo ambao tutaweza kutangaza kufaulu katika maisha yetu. Tutakuwa Wakristo ambao wataweza kunena hata mambo ambaye hayapo, na hata siku moja itaweza kupatikana katika maisha yetu. Pia kipengele cha 8,
spiritual authority and submission. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual authority and submission. Hapa tukaweze kuwa Wakristo ambao tunajua mamlaka yetu inatoka kwa nani. Wakati ambapo tunajua mamlaka yetu inatoka kwa nani, we shall speak things, we shall exercise our authority, na tutaweza kupata maneno ambayo tunaongea yataweza kufanyika. Tunaona siku moja katika Biblia tulikuwa na watoto 7 wa Skeva. Bwana Yesu asifiwe. Skeva sons. Tunaweza kuona waliweza siku moja, sijajua mali lakini nilikujia katika Matendo ya Mitume tunaona waliweza kwenda kufukuza mapepo siku moja mahali, na hawakujua mamlaka ambayo walikuwa chini ya mamlaka gani. Ndiposa tunaona hata mapepo inawauliza, mnafukuza mapepo kwa jina la nani? Napata hawakuwa na ile ufahamu, na tunaona jinsi mapepo yaliweza kuararua ikaweza kuangamiza. Ndipo sasa mimi na wewe tukaweza kujua tuko katika mamlaka gani na neno gani ambalo liko katika vinywa vyetu. Wakati ambapo tunaponena, we should exercise authority kupitia kwa yule ambayo tuko chini ya mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaweze kutusaidia mimi na wewe wakati ambapo tunaendelea kujua mamlaka yao, na pia tujue tunakiri katika Kristo sisi ni wakina nani wakati tunakiri. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kristo asubuhi ya leo ulikiri nini katika maisha yako wakati ambapo ulikuja mahali hapa? Inatakana kila siku, kila asubuhi ukaweze kukiri wewe ni nani katika Kristo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wakati ambapo unanena tu hilo jambo, wewe ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, unatembea katika mamlaka ya Yesu Kristo. Wakati unasema hakuna jambo lolote ambalo litaweza kunitenga na upendo wa Mwenyezi Mungu, wakati huo unanena katika mamlaka ya Yesu Kristo. Wakati unasema katika maisha yako, mimi ni mbarikiwa, utatembea katika baraka zako, na unapata Mwenyezi Mungu aliweza kuachilia hiyo ahadi ndani ya maisha yako. Wakati ambapo unasema I am the temple of the Holy Spirit where the Spirit of God dwells. Hiyo ni neno, hiyo ni kukiri katika ndani ya Yesu Kristo, ambaye kila wakati inastahili tukaweze in our daily life tukaweza kukiri katika maisha yetu. Wakati ambapo tunakiri, tunatembea katika haya mamlaka, na tunakuwa wale ambao watanena mazuri katika maisha yetu. Hatutakuwa wale ambao watakuwa wakinena mambo ya uharibifu. Uharibifu haitapatikana katika midomo yetu. Tutakuwa Wakristo ambao watanena maneno ya kuvunja wengine mioyo ndani ya maisha yao. Tutakuwa Wakristo ambao tutainua wengine kwa imani kupitia kwa neno la imani ambalo litaweza kupatikana katika vinywa vyetu. Ndiposa tutaweza kusimama siku ya leo, si kuwa na mengi ya kunena, bali tu ukaweze kukumbuka ni nini ambao unanena katika maisha yako kila siku na kila wakati. Unanena katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu ama unanena katika mamlaka gani? Ambapo ukinena katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, hilo neno litaweza kutimia katika maisha yako. Ni ombi langu mimi na wewe tukaweze kuwa na mawasiliano na Mwenyezi Mungu kila wakati na kwa njia ya ukaribu kabisa, kupitia kwa maombi. Wakati ambapo tunapoongea, wakati ambapo tuna speak the word of God, unatakana neno la Mwenyezi Mungu likaweze kukua katika vinywa vyetu na katika mioyo wetu, tukiamini litaweza linaleta urejesho katika maisha yetu, linaleta kutuponya,
linaleta urejesho hata katika familia yetu. Neno hata ambalo kama wakati huu ambalo utanena katika maisha ya taifa letu litaweza kuponya taifa letu, litaweza kuponya ambapo hata viongozi wetu ambapo watakuwa wanakuwa na hekima ya Mwenyezi Mungu. Tunapata siku moja Mwenyezi Mungu ataachilia hekima, wakati ambapo tunajua aliye ndani mwetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako nje, ako katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tutatembea katika hiyo mamlaka na tutapata Mwenyezi Mungu ameweza kutenda makuu ndani ya maisha yetu na tutaweza kusimama. Naomba kila mmoja kaweze kusimama siku ya leo mbele zake Mwenyezi Mungu. Mara nyingi kuna mahali pengine umeweza kuongea na umeweza kuongea maneno ambayo imeweza kuleta mauti katika maisha yako, na wakati huu tumeweza kufundishwa neno la uaminifu ama la haki likaweza kupatikana vinywani vyetu, na tutaweza kuponywa, tutaweza kutoka katika hiyo hali, tukaweza kuenda mbele zake Mwenyezi Mungu, kamwambie nimesikia neno lako na ile neno ukaweza kunisaidia nikaweza kunena maneno ambayo italeta uzima mahali popote. Nimeweza kunena neno la failures, maana mahali popote nimeweza kunena neno la kutokuwa na ufaulu katika huduma wako. Mahali popote umeweza kunena jambo katika mlima ambao unapitia, unapata huyo neno, unapata hata wakati ambapo unaenda mbele za Mwenyezi Mungu umebaki mahali pale tu, ni kwa sababu haukuwa nafahamu. Lakini neno limeweza kupita asubuhi ya leo likikuhimiza tukaweze kunena maneno ambayo inaleta uzima ndani ya maisha yetu, maneno ambayo inaleta ushindi ndani ya maisha yetu. Tunaona watu katika Biblia Mwenyezi Mungu aliweza kuachilia ushindi. Tunaona ndugu yetu Joshua, Mungu akamwambia ni mimi ndio kuamrisha ukaweze kusimama katika ujasiri na nitakufanya wewe kuwa mkuu. Hakuna yeyote ambaye ataweza kuwa juu yako. Asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu maisha yako ukaweze kuondoka katika hiyo hali ambayo uko, ukaweze kutangaza restoration in life, ukaweze kutangaza kufaulu katika watoto wako, katika jamii yako, katika taifa letu. Ukaweze kuomba Mwenyezi Mungu, ni mimi nimekuja mbele zako, ninahitaji Jehova Jireh ukaweze kuniondoa katika hiyo hali, maneno ukaweze kusababisha ambayo inapatikana katika kinywa changu yakaweza kuwa maneno ambayo inaleta ushindi, inaleta Jehova Jireh, Baba yangu uponyaji, inatangaza uponyaji. Jehova Jireh kuinuliwa, inatangaza Jehova Jireh hata kwa kusimama yatakuwa maneno ambayo yataweza kuvunja wengine, hatakuwa maneno ambayo itabomoa huduma wako, hatakuwa maneno ambayo itaweza kunishusha. Mwenyezi Mungu ukaweza kunisaidia Jehova Jireh, ukaweza kutembea nami asubuhi ya leo, ukaweza kunielekeza asubuhi ya leo, ukaweza kuninena Jehova Jireh, maana siwezi Jehova Jireh, na katika imani yangu Jehova Jireh, ninaona imani yangu Jehova Jireh, ukaweza kuinua imani yangu Jehova Jireh, hata kwa kiwango Jehova Jireh nitaweza kusimama Jehova Jireh, ukaweza kuinua imani yangu Jehova Jireh, nikaweza kunena katika mwaka yangu Jehova Jireh, nikaweza kunena katika ushindi wako Jehova Jireh, nikaweza kunena katika kibali chako Mfalme. Ndiposa Jehova Jireh tunaona Jehova Jireh ukasikia mtumishi yako Cornelius Jehova Jireh, na ukasema neno ambalo Jehova Jireh ulikuwa unaliongea katika ujasiri, nimeweza kushikilia Jehova, weza kujibu asubuhi ya leo Mfalme, ukaweza kutusaidia Jehova Jireh, na kila milima Jehova Jireh, yale maneno Jehova Jireh tuliweza kutuamuka Jehova Jireh katika vinywa vyetu Jehova Jireh. I prophesy Jehova Jireh my Father, Jehova Jireh, I prophesy for my Father healing Jehova Jireh, I prophesy for my Father restoration Jehova Jireh, ukatangaze Jehova Jireh uzima ukapatikane Jehova Jireh katika maisha yako Jehova
hata kwa neno lako Jehova Jireh tulikumbuka Mfalme Jehova Jireh, wewe Jehova Jireh msaada wetu. Tutatembea katika neno lako, tutatembea katika ushindi wa neno lako, tutatembea Jehova Jireh katika mamlaka neno lako Jehova Jireh. Jehova Jireh ushie mfalme Jehova Jireh. Today my Father, I surrender unto Jehovah Jireh and I say thank you my Father for your word, oh my Father Jehovah Jireh. This morning my Father, a word of restoration my Father, a word of my Father of victory my Father, a word of my Father of even today my Father, our devotion of my Father, of our prayer Jehovah Jireh and generosity oh my Father. Today Lord, you have honored to us, and today my Father, you are speaking my Father, a word of God Jehovah Jireh. We shall my Father Lord confess to you oh my Father, we shall confess to my Father in spirit oh my Father Lord, we shall confess to my Father, you are our Redeemer Jehovah Jireh, Baba yangu ni wewe Jehovah Jireh, Baba unastahili Jehovah Jireh, ni kwako Jehovah Jireh my Father, we surrender unto my Father, Jehovah yashikere boya, biya boya sikere boya ta, biya sikere boya sikere boya, boya sikere boya sikere boya, biya boya sikere boya sikere, biya boya sikere boya sikere boya, boya sikere boya sikere, boya sikere boya sikere, biya sikere boya sikere, biya sikere boya sikere boya, boya sikere boya sikere, boya sikere boya sikere, boya Lord and Father, boya sikere boya, boya God, thank you Lord for your power my Father, thank you Lord my Father for your good restoration Jehovah Jireh, you are unastahili Mfalme, asiku ya leo Mfalme, tunakuabudu Mfalme, asiku ya leo Mfalme, katika milele wako Jehovah Jireh, ni wewe Yesu Jehovah Jireh, Baba yangu Jehovah Jireh, Baba yangu asante Jehovah Jireh, Baba yangu Mfalme, Baba mlaka Mfalme, Baba unachilia siku ya leo, Baba yangu tunakuinua Mfalme, tunakuabudu Jehovah Jireh, tunakupa sifa na mamlaka, maana unastahili Jehovah Jireh, hakuna aliye kama wewe Jehovah Jireh, Bwana ni wewe Mfalme, Bwana ni Mfalme, Jehovah Jireh my Father, wewe unastahili sana my Father, my Father, whenever we come unto you my Father, Lord my Father, Jehovah Jireh my Father, restore my Father, asante Mfalme, kwa nguvu zako Mfalme, asante asiku ya leo Mfalme, Baba yangu jinsi ambao Mfalme umedhihirisha ndani ya maisha yetu, asante kwa uaminifu, asante Mfalme, umetenda Jehovah Jireh, Mama yangu umetenda Jehovah Jireh, yale isiyowezekana Jehovah Jireh, my Father you are the Lord, our man understanding my Father, thank you Lord for your peace oh my Father, that is beyond our man understanding my Father, let God listen today my Father, thank you my Father Jehovah Jireh, kwa nguvu yako Bwana tena Mfalme, unachilia nguvu yako siku ya leo, Baba yangu unachilia tumaini lako Mfalme, asante kwa tumaini lako, what is your name my Father, what is the love of God my Father, what is the love of God my Father, Asante alive, by grace of my Father, that you will live my Father, upon my life Jehovah Jireh, Baba yangu Jehovah Jireh, unatuwezesha Jehovah Jireh, unatuwezesha mtakatifu wa takatifu, you are the everlasting Jehovah Jireh, you are the mighty Jehovah Jireh, Baba yangu asante Jehovah Jireh, Baba yangu Mfalme, Baba yangu siku ya leo, unatupa tumaini Mfalme, hata kwa mtu ambaye
Father, once again in our life, Jehovah Jireh, my Father, Jehovah Jireh, my Father, utaendelea Jehovah Jireh, baba yangu kutuinulia. Hakuna mfalme aliye kama wewe, hakuna Jehova mfalme, baba yangu kama wewe, baba yangu hakupungukiwi mfalme na chochote mfalme. Ndiposa Jehova Jireh tunatambua siku ya leo mfalme, wewe ni Mungu hakupungukiwi mfalme na chochote kwenye maisha yetu. Katika siku ya leo mfalme, tuko katika vivuli vyako, tukinyenyekea mfalme, tukiheshimu jina lako mfalme, tukimfama dhambi zetu mbele zako, tukikiri mfalme Jehova Jireh, ni wewe mwenye ushindi wetu, uko mikononi mwako mfalme. Baba yangu ushindi wetu, baba yangu kwa mikononi mwako mfalme, tukitambua Jehova Jireh, hakuna aliye kama wewe mfalme. Baba yangu asante kwa nguvu zako mfalme. Jehova, thank you my Father for renewing our strength Jehova Jireh. My Father, you have gone my Father. Whenever my Father will come weary my Father, you give us oh my Father hope my Father. You strengthen us once again Jehovah King of glory. Mama yangu ni wewe tumaini letu. Hakuna kama wewe. Ni nani kama wewe Jehova Jireh? Ni nani kama wewe Jehova Jireh? How powerful my Father is your name. How excellent oh my Father is your name my Father. How mighty warrior my Father. Jehovah King of glory my Father. Thank you Lord my Father. May you continue my Father to pray unto our life Jehovah Jireh. May you continue Father to make us oh my Father to be awareness of you my Father in our life Jehovah Jireh. Thank you King of my Father. You are so good my Father. You are so precious Father. Thank you Jehovah King of glory. Thank you for your heart oh my Father. Asante Mungu katika Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, asante Roho, asante Mungu. Unaweza Yesu, asubuhi ya leo unaweza, unaweza Mfalme, unaweza Baba. Inulia mikono zako, unakwenda kuimbia unaweza asubuhi ya leo, unakwenda kumwambia Mfalme unaweza. Wewe umetukia nguvu, unaweza. Unaweza, waweza Yesu.
kwamba tangia mwaka ulipoanza amekuwa upande wako. Hakika kama Mungu hangekuwa sehemu yako, hakika kama Mungu hangekuwa upande wako, adui angekumeza mzima mzima. Paza tu sauti yako kwake yeye, mwambia kwamba anastahili ndani ya maisha yako, ya kwamba yeye Mungu na ambaye anastahili, ya kwamba yeye Mungu na ambaye anastahili ndani ya maisha yako, ya kwamba wakati ambapo umekuwa katika majaribu amekuwa anakusaidia, wakati ambapo umekuwa unatembea katika giza amekuwa anakuokoa, katika wakati ambapo umekuwa katika matope amekuwa anakuinua. God, King of glory, Father Lord, who is exalted high above the mountains, we just adore you this morning because of how loving you are, because of how great you are, King of glory. Sababu wewe ni Mungu mwenye fadhili zote, sababu wewe ni Mungu mwenye kibali, wewe ni Mungu mwenye uweza na uwepo wote, King of glory. Our Father, this morning we just adore you because of your presence in this place. We just adore you because of the fragrance of your word, King of glory. Because of how loving you are, everlasting King of glory. Because you are all King of glory, so exalted. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo, asifiwe Bwana, tunakutolea mkono wako, ya kwamba Bwana wewe ulitaka kwanza kabla sisi tujakuwa. Asifiwe Bwana, wewe unatupa sura nzuri kwa sababu ya Yesu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, wewe kuheshimiwa Bwana, tunakuabudu, kuheshimiwa Baba yetu, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Unainuliwa, umeheshimiwa, umeabudiwa Bwana wetu, na siku ya leo tunakuja sababu ya kusema unastahili katika jina la Yesu Kristo. We worship you, we worship you, and we adore you, King of glory.
ana neema ndani ya maisha yako, ya kwamba anastahili ndani ya maisha yako, ya kwamba neema yake imebeba kila wakati, neema yake imekuwa upande wako kila wakati, amekuwa anakupigania siku na mchana. Kuna vitu vingi ambazo Bwana anapigana sababu yako. Upendo na faraja ndani ya moyo wangu. Asante Bwana kwa sababu unaanzisha kazi Bwana ambayo ni njema sababu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana tunakamilisha ndani ya maisha yetu. Tunakamilisha Bwana katika mji huu. Tunakamilisha katika mji huu. Ewe Mungu shemeye. Ewe Mungu wa Pentekoste. Bwana kaweza kushuka siku ya leo. Ewe Mungu Bwana wa Ibrahimu. Bwana kaweza kuleta imani yako katika jina la Yesu Kristo. Thank you because of the word that is coming to us this morning. That is so deeply loved us, O King of Glory.
ya kwamba Bwana unatupenda zaidi ya vyote, that you chose us even before we chose you. Asante Baba yetu kwa sababu tunakuja mbele zako na tunahitaji neema yako, na Bwana Mungu unanyesha neema yako sababu ya maisha yetu. Asante kwa sababu ya maisha yetu asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu na ambaye unatimiza ahadi zako, na zile ahadi Bwana ambazo umeagiza ndani ya maisha yetu Bwana, tuna imani ya kwamba Bwana unatimiliza. Na siku ya leo Bwana tunaitisha hata zile akili na mawazo yaliyokuwa katika Kristo yakawe mawazo yetu, ya kwamba Bwana tukawe Bwana na subra, ya kwamba Bwana licha ya masumbuko, licha Bwana ya changamoto, tuweze kuwa na subra Bwana, kwa sababu wakati wako ni mwema kila wakati. Siku ya leo Bwana tunanena baraka, tunanena uponyaji, tunaleta Bwana ufunguzi katika maisha yetu. Ewe Mungu uishie milele Bwana, kila mafanikio yetu Bwana yanatoka kwako, na Bwana kila njia zetu Bwana zinaongozwa na wewe. Ewe Mungu uishie milele, tunakualika kwa sababu ya maisha yetu, hali na ambazo Bwana hata zile pengine na ambazo Bwana zimebasalia. Ewe Mungu kawe na sisi, kwa sababu ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini, amen. Tushangilie Bwana kwa sababu ya neema.
sadaka. Tuamini, tuombee sadaka. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru na kuinua sauti kwa Mungu, na pia tunasema umbali umetufikisha na wewe. Saka zetu, matoleo yetu, fungu la 10 jiweka mkononi mwako Baba, ukabarikishe, ukaitakaza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba.